Disiayo, wasi wananyanyu, wasi wa mamanyu, wasi wa jemazanyu, wasi rivenze rimde ni mahadisiayo, hahukamba, Allahu alijalie hairi, amjalie ni hairi, Mwenyezi Mungu ambe ni mafikira mema, Mwenyezi Mungu ambe ni uongo mema, atamuringalie murifikirie ya mahadisiayo rimba nyumba. Allah alijalie mba ya handa wanyudu wazade watu. Na hika wasi wazadebe wanyu wazade. Mana rina usikitifu. Wahukamba sarfa nye hazi, mani haziyo, hazi ya hukamba denzia ya tuvani, ikawe mtini. Ikawe ni ya mtuveni, ikawe ni ya mtuveni, nzia ya huenda mtuveni, nzia ya huenda mtuveni. Inzia hiyo ristaha rinie ambarifanye na wasirindisa ambarisifanya bera antu watitira magobo. Vaborisimia izi kwezanyu rukumia ni duangema. Risimia ni duangema. Watukufu mwendo baharini hoho. Mulo baharini hoho rukumia ni mbani shikao shabwa umoja shoshilo baharini hoho mbani wa baba tuluwa mama tuluwa mewa tuluwa wana watu murisa idie zingema zaidie na Mwenyezi Mungu lato msaidia ni ongema Allahu lato mliva ni ongema mfalme Mwenyezi Mungu lato mjalia ni ya handra nguvu za mli na maisha na umuri mkemba umurijue mba wasili wa mamani watukufu wa mirimba ni olistedeli ni muringa li mahadisi yatu yani rukumba ni hei amuria Mungu na mtume Muhammad sallallahu alaihi wa salama amba wasi rishindi hademana rumianu rishindi hademana rumianu barindi sabe katishinda raista mana zintongo kasiri kubalia ne mihono rantu watiti na wasi karisi wantu wengi ata ikaweni ya mtubeni yoti jarada mba yantu ina wantu wengi wanzani watu, wahibi watu, zipenda zatu, uwa babatu, uwa mamatu, uwa nanyatu, uwa hatu ribenze rimie ni duangema mengoni mwa ikaweni ya mtubeni inzia ya huenda mtubeni ribenze rimie ni duangema inzia ya huenda mtubeni hada vani ribenze rimbeni ihada inzia ya huenda mtubeni wasuwa hada wasirilade hada vani na asirade ubo hada vani na wasi inzia iyo ili menyeshia beri ndisa bekarisi shinda rajua tena mafikira de rabenza rimbeni ya mahaba yayo rimkemba murtukuze wa jona nmori hale mwatukuzi ha Mungu na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibwe lomba wanyu antu watukufu mwatukuzi ha
hamungu na mtume murtukuze wa jonani haurehema na fadhila tarshinde fanye nzieni watu wa hairi rikumia inchongo hiyo hanyushu wanywa babatu wanywa mamatu wanywa nanyatu wanywa hatu muringa liye haurehema mungu muringa liye haine mamungu muringa liye hautitu watu mashallah muringa liye mbasu wantu watiti nederi tahori fanye na mjwe bantu wa wafanya nzia ya mtuveni iyo wantu watiti wantu ilo mbakasti kishinda wantu ilo mbakasti na beru kutahamba rifanye ndisa dehu mistaka mirutini anyurijo mnumi ya nomba muruo mbele dua za hairi ata ikemba muribe majabu ya rahara ya tukuzi hati hamungu na mtume Muhammad na mfalme mwezi mungu wa rumba za tudato mtukuzani wabwa mtukuzani murutukuze mashallah ibo matukuzi hama nanyu wantu wa tukufu wanyu wantu wa rehema wanyu wantu wa fadhila wanyu wantu wa baraka wanyu wantu wa rehema mkemba muribe wa jonani zirehema na zibaraka murutukuze wasu wantu wa titi mashallah nenzia ya shimtuveni ya tu mashallah mashallah nenzia ya nabi ya Allah umatu wa mtume ما شاء الله ايوه اللي هل مهدسي قمت سنتنا مهدسي دون بابا مهدسي مين جي بابا نيا رونغو ما انا مهدسي ريا رونغو ديا يوم ماتا يا رونغو بابا ام بحال لني واسي rikumasi hazimba tsandi sifanya ihazerifanya o rifanya tarpara vani bihale rafanya tarpara vani nersimia duha mwezi mungu ambahalene mekao no bahalene izintongoza magobo nerukumia tarabaha mungu amba mwezi mungu aribe ushinzi atarishinde rifanye haziyo baburu kumtumeni na wanyuruma mbianu mwezi mungu ambe nushinzi Mwadi hale mwezi mungu ambani ushinzi, mana ushinzi unade mungu. Dafanyo zahe. Mwezi mungu ambeni ushinzi, atarimusa henu wa jonani. Harumwa msaada ye hazi nirifanyo vani. Muripare wa jonani msaada. Na mwezi mungu atomjali ande zihairi. Mwezi mungu ambeni ya maisha. Mwezi mungu ambuleni zinema. Mwezi mungu ambjalieni. Msaada mungu wa mana we nyede milongo ya mpeboni. Yede zilongo zilombahade nede rikuzitu menya. Ileo ilbuna la leo na imeso likela nafuo na wasi. Wabuwa wasi rikumia msaada wanyu wa jonani. Muke msaada wa hurusedi ya wa jonani hazinrifa nyobani. Mane hazinrifa nyobani na hika wasira watiti. Be mtu ilombahade nede asarifuwa zilongozo. Be mungu da asarifuwa. Wabuwa wasi rikutumeni mbahade nezi nguvu za mwezi mungu desifanyi hazini. Tamana wasi ukamba hale ni mwezi mungu makati aribe zunguvu. Lerito fanyo hazini mana zungozo pia zo mwezi mungu daezi fanyo. Na wasi umambia ni wajona ni wananyatumba. Tena na muriswa mihi, haurisa miha mangavu. Neru ungoi mba mtramu miha kumia le mwezi mungu. Tamana wanyu wanadamu. Neru kutahajwa na ni mumia mwezi mungu. Ripare muripare msaada osaidia inziaini. Rishinde rifanyo wa jonani inziaini. Ya tukuzia mori. Mani ni nungu ya tukuzia. Mordi hale wanyu watukuzia. Mana wanyine mtukuzia wa jonani. Mungu nungu zilombane nungu za tukuzia za nungu za rahara. Mana nungu za mwezi mungu azimenzili yao. Istasadaki za mwezi mungu azimenzili ya dozini. Ritasadakie imichiri. Ritasadakie izinzia zilomba wanadamu wa kubira. Zinyombe matwa mwezi mungu pia kubira zumbe za mwezi mungu azumba zikubira babo babo wasi mwezi mungu akona la damu kamba hali ni amtasadakia mwezi mungu ajitasadakia amwezi mungu istasadakiza ya mwezi mungu ayo uona la da kabisa kabisa babo wasi rismia msaada wahanyu mba wasi rsifanya wajonani biwa nyina rismia msaada wajonani mba murisede wajonani bezi mfongo za magobo magobo maberu kumtumende mwezi mungu mwezi mungu azijande zikentongo za rahara
babu wanyu rukumye msada wanyu na wanyu urusomi hari mu nzongwe rumambye no mana zinongozo pya mwezi mwuri azifanya ba mwezi mwuri mwe mwezi mba mwezi mwuri ari bemesha ambe nesha mwezi mwuri ari bezungufu ambe ngufu za ukamba hale ne lifanye msada wa ukamba ifaida yayo ripare msada wa leo na imesho mwezi mwuri ando libe imesho de mwezi mwuri alunishu libo ato liboso de waswana tam karishindi libana de mwezi mwuri ato libo hazi zosilomba yezifanshi hawa na wanyi mwasika musiki ngombisi ati ngombisi ya mwesika isoka ya faida na wanyu ya leo na meso isoka ya nema na anyu isoka ya nema na wasi mana badamu wendo watamundi michiri mfanya msaada wa michiri mfanya msaada wa zinzia yode mlongu ya mpeboni de mwizungu hao zede zinzia za mpeboni wantu watu de razilunga rizi zungu hao mana nekambuka zungu ha leo atia shurumbani hae imeso andabulia kato paramba hale lukusa shurumbani ramoti ya ramobulia liparembe shunurushibulia oshilawe harumwe shurumba ki de zinjema de ziri pare harumwe shurumba shoberisi paremba rukubulia bula umbovu wabuwa na nyatu wa siru kumyan he kaltezo mba wasira de bandraju badaye msubeni mpandiye msubeni iye rengolu hana bakaweni wabuwa siru kumasi nzia yota wa siru kumasi kula duwani atatuani ripara mundu dini hunu wabuwa babura para wabuwa bera wantu mba hali ni karisu wantu jaza mwadu hada ni walo jaza bera babu rikumia tarabezi duwazo mba hali ni kakarisi jaza beri kumia duwa mbarishinde rifanya tuangwe mwezi mgu ariba ya maisha ambe ni maisha meji atakakule ilo mba hali ni diyashinda wantu na mwezi mgu amjali ni mba ambe ni mabu ya rema ya atamkembe tuangweyo mshindi mzuko mbwa mjuko mbwa ilewane mesu ya ni asalamu alaikum alaikum salam marahaba mtongo linusura umatu wa mtume salimu ala nabi mtume huya salimu ala salimu ala mashallah. Ndei suzona mwao onto kama kitwa watu wa bondo wao ndei avingana na nguvu zeta upara leo bavota raba ndezo pesa ngo na babo ndei umia ni sanda ya muziki pia hane dunia mamte mwa miaka jikamba simia pamoja hao bude kule simia pia na nguvu anyumbe mwenze hoho taasilo hunu mane hazio rindisa wasira hii ndisa ruona mavuna aliyashukao wavota rabaka la zia humia. Msandayanyu wa nungo mwenzeo mwusedie. Mwahila wa dipari nzeni kamweri rongo wani. Wahiviro mkiwa dono usuka. Usopala nzea ya njia mtuveni. Wavote vahanda kumasi. Ehazio. Hungia mwanwa. Wavote rongo mba sivira vata la ulekodi. Tutu no. Jela wavota darie mtuveni ho. Yeti hazi shiti na wasi. Na asira ambamba. Wavo. Nisifiki mba zitongo dezo pia za lagu na wabo. Wa mama tuwa sila guwa wabo si shati ya tarabamba zitongo zo. Muhuri anga le hadiso le urehema. Kesike ma msida la nyangu wa pia mdo karte ni mdo mwenze momo pia. Muri inga le tongo yota shinde li fuzwa nenze isha awa. Isha Allah. Wabo wa misina mahati mengi ya hukamba siya lagua. Ndezo kama hizo za ngono na pia wa watu wa bomu sio una pia wa bomba wao deja watu wa duhazi wapo wasiwa force hunu baba de babo sasa wa nyu wasiwana maana wa mtira ngazija sio una pia ngazija hadi ya stout zina wati yeshimaure usizwa maure ho hadi ya shio mama ho kafka babo tara bas mia na shaumba yani renge zina jo hatu tawantwa wajino tojao waunacho mbenetsi ya juha mashallah wanyo pia momo wa ndisa ndisa tamadza wadiso madza wasima ndisa basabana babona saka na para ba ne dijal sio namba hii hawa allergy leo ya nziro babude ruo mio misa mio taraba mursedi mashallah wasika sta omba tini sio simdaona namba shinisto fainzeni
asedia wabowo utaraba rana wayo. Mashallah, mashallah. Marhaba mtongo. Salamu alaikum. Alaikum salam. Marhaba mtongo. Alaikum salam. Ama amna sina na mahadis mengi. Mnasi jwa mahadis mengi. Mwende mba. Wanpaka la naradu wa murahiana wa samhiana. Na wasiri mwende mba zizorizi kia uhoho. Ni wasi wa jona nila hariwa. Mbaba wa upasu wa roho na zikishia roho tuta karisijua. Be wa Allah rungwa mba. Alaikum salam, mashallah, mashallah. Marhaba, stawi swafi mtongo. Na wande, wantu iko mba waenshi wa hari ya umura urugula na mba kawini. Nzia ya huenda mtuwe ndialo. Wandu watukufu iko mba, watukufu kabisa madzamu swa una wavo. Avo watukufu wanu wasimia halini mba, wasimia msandanyu. Na mga tujalia kama mga venze. Tongozini mwazi jibu ta sifanye mezi ka para bahanune Allah waja li wajao waruzuki murda hanu wanyo waruzuki hajao inshallah kam gavinzi afu watu kufanua jahimi vani wani kahima vani bo vantara wala kahima vantini be zini de ile romo ma tasadaki jare tri hallo mashallah wabo ini mtaifanya mazam tasuja kam mezi livoza he amba imtu para nyangu dunia hunu taho horenda ho tri hallo mashallah avo risi ndondisa bahanu li parilandisa tajeri pareva hano la zia. Wakatone kai kameresi ruhu sumba rifilime tari pareva hano rito farao. Wavu di hano wavu silana zoka mwiti dano. Masha Allah. Ihazini beri nandisa vani. Wela vina mkiwa duanu usiku pare nzeni ya njia mchiveni. Wawita sano wati wa hili baka weni. Duan doji hule, wai par wai usla duan hule ujosh ke van halin tau pare van halin wai pare vanu sendosi van halin ungia ho. Wabu hazide ni anita. Van, mashaAllah. Wana nomtango kam van. Bahano nomtango mtia mo, nido nomtango wai hazi. Tarabanya mwenzi wabu wasi kamba sijana machuo, pare simata sinderu, ruto van, njori. Di parah mana tu parah, mana jengke mungkin aman hun. Apo lagi parah, iwan jasa ni ya karifur ya parah iluban. Apo iwan jengke tu beri banyak suka lekol hun. Apo jengke abis suka lekol. Insyaallah. Tadzeh apa jengke honda tu beri, apo stres dua ribu pihon banyak ni kebamojar se dia nak tersendiri. Mashallah.
beli jata mazamu sana ba la karibu no bantu ba de ba de bantu azia beli taraba stress dual na humia ni sa de taraba ba risinde muri se diana hasonti tar pare ba no mpaka la hadisi ba de bantu lazimu kamba rizie wozuri basi tukamba pale limbo fanya bantu makufanya jita mpara mwasima mngia bantu de halu ba taraba wa simu alhamdulillah rabbil alamin wa ya hindisa misanda yo watu jana yo hau najo kila ajalo ya riziki wa yojo to babu asiri wasi wonyora ndise hazi wasi ritanga wasi ngomba pare li 7 sialo jal 7 babu ah wasi mtu wasona wasona bi wale sana nyungi washo pare ndo zistawa babu rila pare nule ta rizi abali Awata la basi hamari continue bale husuka ho lewa katunka mwe wasi hunu sijuwe songo zilo harne dunia kamili na Allah atotolia istamuzo tashideri li parana li sediana li fangi hazatu zina mashallah mashallah Ede wa hadi inde pia kawenyo deni hadini ah ta hutanga sale kolisno mashallah mashallah zela wabo dare tugeni ho ri denge zepia zinzama na usona pia kwa hamata wasona yema mwenzi wa mulo msula ba ho kabisa sana huni manamta imo gada gada sima beka sigada ntoto babo sama ntongozo lizibu nguzeli nguzeli miro mengi de kamba sita misha ya malago zweli ntongozo zistawu mashallah mashallah kamu nga venze venze babo asi hati simbe hati le sindi sa ho tarbi zele kolwo mashallah mashallah kamu zimbo ahabe jela we babo rinde tardari mtsubenu ho babo wasi isimia ntongozo mba tarabar se diana kazi ntongozo tindeli fuzwa na yi ntongozo Jenaija ajuna jumba tindebano fulani wanadamu wanadamu mashallah mashallah stau quiz awosina rzimo si vale mana tinike si musumba vale rimalze piel pareja mashallah avoto kufuma dzamsona inde yetu jiruka weni quartier hiroka weni yukaiti ya shahada e wanyowa tsawamba wehirika weni mana bwamtu vini bwa mirereni bwa alkohoro bwonyowa benze washo wahire mahunu kaweni Kaweni uenda mtuveni ho. Abo watukufu na rubu ya macho ringalie fete fete zitongozini. Wantu walika made mageni ni umundo mwa maore. Ni hadisi mwasonge wa nyoho ataikemba. Umparoje lfufula van. Umparoje mrenge fufu mana wantu wafanya mavare hada van. Wasifanya kama halu wasingala dono majirani waingaliana wahingalia mamera ya lohoho wahingalia. Simia wanatumlo mwenze hoho. Wa mama tu alenyatu mulo mwezo wa ikartini kawya kaweni wabosimyani tarabamba yani keba moja na nyawo watsoringo fufu hande zihazizini mashallah musidlatse bya sila wa hunu musijamba hunu banolo yani bahanu ba ratsobe zinafasi mashallah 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 babo mfikana hota yani ripare ya yani fufu wanashikaweni mashallah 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 kile bora kunise hazile bale ri hadisi chuba moja tabasa ni yani msambala sambala sambala mtamula babona mshindo ngoye besi hazo mashallah mashallah gari general ke ba moja ni Allah tusedde no kuzita mashallah mashallah awu tukufu msono le parallelo shika homba wo virata magari babo parallelo te para banashi le kolo babona onyo asi wanel fikira mba wasena tawadare ho bele halo musiki babo mba nafasi za kuti afora tuna tardare ho be hulana na kamera wazunduka mba zava nikati zifilime takazitoa zwe zavo babo babo zipirimiti mba wantu rutujwa rzevani atashika ngina rutujwa rje continuer la ho inshallah rizingizere la una mtuveni wo paro wa mezi ma sikarsi na bishi banana na tamba ndevingel garla ma tangi mtuveni angie wala ko magari magari sirkali jo paro na na tambo abu magari ya jovira bani ya jovira bani jo pila babu ya labo mashallah mashallah kama ni kaya ku jovira bani ya par na pasi ya vive ya skema ya kodai kukumorde ali magomo mana magomo ya mengi de mana rahima
ambari kutari fanyi ya magari ya mopara ya magari ya tuya mobira na wasuwa na damra mobira rifike na tambu na wanyine rukutumeni mesuku mwajabani mshu mwone mba kweli hazile mwifanya hoho ili hazile mba iwasuli na wasuwa ntuwa kweli modi hali wa nyumlo wa ntuwa kweli mashallah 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 Hawe risizia wote arela yangina tena nasikia ngina na mashallah do to is domba mtongoza tunizini Mungu azidumishe inshallah kamwa hapo rela yangina nasikia ngina tena ntongo mashallah mashallah star quiz marhaba kwenye mina Pasi piena pli bello, vede mo sore. Vai ca piena pli bello, vai na sawa. Quelli piena pli bello, vede mo sore. Ani na piena pli bello, vai na sawa. Get up, little, get up, little, get up, little, get up, little,